Mimi nimefurahi sana vile umeongea hapa leo. Bwana Governor umeongea mzuri. Kibagedi umeongea mzuri. Yangu tu ni kuomba vile mnaongea rais akiwa hapa, hata akitoka muendelee kusukumuza the same way. Let's be consistent. Kama tumemtabua rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto vile mmesema hapa, hata siku baba anakuja murudie ya kwamba William Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. So that we are consistent, because it's good to be consistent. Huyu kijana Kibagedi nimefurahi sana vile ameongea. Unajua rais akiwa deputy president nilikuwa namuona hapo ofisi yake. Siku alianguka kura 2017 rais alimpatia kazi. Amesimama hapa ameongea vizuri mbele ya askofu na mbele ya hao reverend fathers. Amesema huyu rais ni baba yake kisiasa ndio amemlea. Mheshimiwa Kibagedi, kwa sababu mimi ni mzee kidogo, wacha nikushauri kidogo. Once mtu amekuwa baba yako na umekubali kanisani alikulea, pahali huyu babako anatusiwa usikue hapo. Nimwambie ukweli ama nisimwambie? Si ni kijana mdogo. Kama kuna wengine watamtusi huyu rais, it cannot be you. Kwa sababu miaka 5 alikulea. Alikupatia chakula na watoto wako. Alikupatia kazi. Hata kama upendi, hata kama utaki, at least akitusiwa isitoke kwa mdomo yako. Kwa sababu unaweza kupalana. Ama si nimemwambia vizuri? Kwa sababu amesimama hapa mbele ya kanisa amesema this is my father. Huyu ndio amenifundisha, ndio amenilea. Unawezaje kwa hiyo mdomo imekubali ni babako itoke maneno ya kumtusi au kumkera ambaye alikutunza, alikulea?